Okay, alright. Asante sana, karibu tena katika episode ya 4. Katika bonge la picha wanaita Aglama ane, yani usilie mama. Hii ni kutoka nani Universal Production chama la wana. Tukizidi kuwakilisha vyema 0743133565 nambari za simu. Popote tu ulipo ndani na nje Tanzania, naweza kwenda kunipata pasina kuwa na mashaka wala wasiwasi wa yote. Mambo kwa sasa ni kubwa zaidi. Wanasema mambo ni bulbul. Au sio? Tulipo shia nipo ambapo tunazia vipi kuhusu mwana mama ambaye wanamuita Alive. Lakini pia tunapata story ngini ya kijana ambaye wanamuita Dinani. Habimuwa mwanamke ambaye anaitwa Oslam. Lakini mwanamke huyu kichwa chake sio kichwa kizuri. Yani mtoto wa kambo anashindwa kuweza kwenda kumlea vizuri. Anamkemea na mfokia na vitu vingine kibao. Vipi kuhusu story ya huyo bwana Dinani pamoja na familia yake kwa jumla? Pia tutaweza kwenda kufahamu. Lakini pia kuhusu story ya Alive pamoja na babake na familia kwa jumla, pia tutaweza kwenda kufahamu paka yeye kuweza kwenda jela miaka 18. Lakini pia sasa ametoka, anahitaji kuweza kwenda kumpata mwanae ambaye anaitwa Zainab. Twende sambamba. Tulipoishia ndipo ambapo tunaanzia sasa ni episode ya 4. Usibonyeze kidude baba na baba. Hii ni Universal Production na huyu ni Nasir D. Toto la chuga mitamboni kama kawaida. Twende sambamba. Zainab'in telefonu gene bozuldu. Anambia Zainab'u simu yake ileza kwenda kuharibika. Kwa hiyo inabidi aweze kwenda kununuliwa simu nyingine. Anambia babu anasema kwamba mimi sina pesa kutosha kumnunulia simu. Atanunuliwa na mama yake mwenyewe. Kızın okulu evin ihtiyacı. Lakini baada kumlipia gharama zote za masomo. Lakini una shangai tunataka kumnunulia huyo binti viatu. Pia kwani mama mkwe kuna shida gani? Ye kununuliwa viatu. Mbona unahitaji kwamba Zainab anunuliwe simu? Tambia basi haina shida jamani. Sihitaji mambo ya ugomvi. Kama kuna mambo ya kununuliwa viatu basi anunuliwe viatu. Kuhusu Zainab mimi nitajua nitafanyaje. Huyo ni mama wake mdogo na Zainab. Japokuwa Zainab anajua kabisa huyu ni mama yake wa kweli, lakini mama yake ni yule Alive ambaye aliweza kutoka gerezani miaka 18 aliweza kupita. Sasa kwa mzee mzima ambaye wanamuita Adinan. Anagonga. Oslam. Kapia chance. Tafadhali naomba fungua mlango. Oslam. Bana mama ametoka na hasira kweli kweli. Aliye nazika. Upizi mkazi. Anasema Aliye ni binti yetu wote. Sen bütün bunları... Ama unafikiri nini? Unafikiri haya yote ambayo yanafanyika? Üzüldüğümü gör. Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Uoni. Uoni. Keşke geçmişe dönebilseydik. Kama tunaweza kurudi nyuma, turudi nyuma. Günlerimizi. Sio paka siku ambayo ziweze kwenda kufika tu. Dar güzel. Hemu niangalie jinsi ilivyokuwa mzuri. Tafadhali. Najaribu kuzungumza na wewe. Oslam. Usiongee kwa sauti. Mimi ni mke wako, unatakiwa kunielewa. Kwani unanitendea haya? Hadi mwisho itaishia wapi? Sinaonekana huyu mama hahitaji kukaa na mtoto ambaye anaitwa Alia, ambaye ni mtoto wa kambo. Muona mambo haya. Yevlardır kaprislerini. Amen navumilia kila siku, miaka mingi navumilia upumbavu wako. Eh? Kashfa za ulevi ambao unaniletea mimi. Pesa baba ya baba yako inafanya uweze kwenda kufanya mambo yote. Alia hichi. Çocuğumuz için yaptım. Anaambia kitu gani ambacho ulifanya kwa Alia? Nesiyle babasıyla bir şekilde mutlu büyüsün. Ame ule ni furaha kwa baba yangu. Na ni kwa baba yako pia. Lakini wewe unatoka kuwa mama Oslam. Sürdürmemizin hiçbir anlamı kalmadı. Kwa nini unafanya hayo yote? Adnan. Alia çocuğu. Anambia kuhusu jambo la Alia nimekasirika kweli siku leo. Basi babu alikuwa akitoka taratibu akielekea katika biashara zake. Lazmi hadi. Lazmi njoo. Tamam geldim. Nakuja. Wakati huo Alive yuko hapa alimuona baba yake.
ambapo story kubwa ambayo inamhusu Alif pamoja na baba yake mzazi wanao ugomvi mkubwa sana. Moyoni anasema baba. Mama. Alimuona na mama yake. Akakumbuka baba alisema kwamba sahau kwamba aisahau kama una baba au una mama katika dunia hii. Lakini pia mimi sina binti kama wewe. Mama yake ambaye anaitwa Nice Mia. Nice Mia. Mama anakusubiria mlangoni. Basi Zainabu anapendana kweli na bibi yake, hata bibi mwenyewe anampenda Zainabu kwa sababu ni mtoto wa mwanae wa kwanza ambaye anaitwa Alif. Basi mtoto alitoka paka pale nje akimsubiria mama yake ambaye anaitwa Damla, akijua kwamba yule ndo mama yake wa kumzaa. Basi moja kwa moja Damla na yeye kachukua viatu vyake kuweka sawa kwa ajili ya kuelekea kazini. Anambia leo ni siku ya kuzaliwa Zainabu. Anambia najua. Hasa nilifikiri kwamba jioni itakuwa pamoja ili tufurahie wote. Anambia usijali kuhusu hilo, kila kitu nitatayarisha kitakuwa sawa. Basi mwana mama yule alitoka taratibu, binti ambaye wanamuita Damla. Zainabu, mpendo wangu Zainabu, Mungu akusaidie siku ya leo. Anambia asante bibi. Basi alikuwa kiagana na bibi wakati huo, mwana mama ambaye unamuita Alif alisikia. Sasa alikuwa kimtizama binti yake. Ni mrembo kweli katoto cha kike aka. Macho kanaitwa ka Zainabu. Mtoto alitutusa altambara, mtoto harara bila upele ana. Yeah. Eh? Eskimo anambia ile simu ambayo alikuwa nikiongea nayo asubuhi ni rafiki yangu wa zamani sana ambaye aliweza kwenda kunipigia. Kwa nilikuwa nikizungumza naye tu. Tanımıyorsun diyorum. Zainabu, anne olan benim sorun. Hakikisha leo ukitoka shuleni basi unawahi kurudi nyumbani kwa sababu kuna mambo fulani ya kuweza kufanya. Bunu kalkacak bir şey de yoktu anneciğim. Ambe kwa ni mama utakuwa umekasirika kwa ile mazungumzo ya asubuhi. Ambe usijali bana. Mimi sijakasirika kwa kitu chochote. Yapma. Hai. Tam böyle süt dökmüş kedi gibi bak sonra ben. Ambe mama ukiniona hivyo unafanya kama paka maziwa eti. Yaani mamangu mrembo kweli wewe nakupenda. Basi ni utani. Mama pamoja na mtoto na maisha ambayo aliweza kwenda kuishi. Lakini pia ndivyo ambavyo anamlea kama mwanae. Wakati wa Livu alikuwa kiweza kwenda kutizama tukio lile ambalo lilikuwa likiendelea hapa. Malasim gerçekten hiç anlamış değilim. Ama dur. Alikuwa kitizama. Kutularımı da göstereyim. Anaambia leo nitaonesha watu. Unaotisimadam. Jinsi ninavyokupenda mamangu. Anaambia Zainabu bana tuko barabarani. Tusipigane picha, anaambia tulia. Anambia mama na binti wa milele, ngoja nikupige picha kidogo. He? Wanakula maselfie, anataka kwenda kuonesha marafiki zake kwamba ana mama ambaye wanapendana naye sana. Simu yake yenyewe hiyo ni mbovu kweli kweli, nazima na kuwaka. Anambia babu, kwa nini nataka kununulia simu jamani? Anambia mimi nitakununulia simu nzuri tu binti yangu, hata usijali. Anambia lakini mama nunulie bana simu hii, inanisumbua kweli. Ina tatizo. Wakati huo Alivu akutaka kuweza kwenda kujitokeza, yani aonekane kwa binti ambaye anaitwa Zainabu. Kusikia samish mother baba ne? Esusamishter tabii ki güzel. Anambia bibi, uligundua nini leo kwa baba? Anambia hamna kitu mwa mjukuu wangu. Chim anambia muangalia ama maua yalivyokuwa mazuri binti yangu. Aya maua yakiwa mkononi mwako ananukia. Anambia kweli baba? Anambia ndio. Aletim. Anambia alia. Hii muangalia. Kuna mrembo pale. Unapaswa kwenda kumuangalia. Yupo kwenye maua. Nenda kamuangalia. Nenda, nenda. Chukua na hii hapa. Basi alimtoa. Alia design hiyo. Doğmakla anne olumsaydı keşke. Anambia yule hawezi kwa ni mama kumzaa mtoto huyu. Kwa sababu yule ni mama tu kuweza kwa kumlea mtoto huyu. Ndio maana ambayo matukio ambayo yanaweza kwa kutokea.
ni matukio ambayo daha çok yapo tu lazima aweze kuna kutokea kwa sababu ni mama wa kambo. Tumarudi shumegi msana. Lakini ukiachana naye na ukiachana na huyo Ozlam. Utaweza kuna kupata mwanamke mwingine. Anasema mimi naelewa lakini najitahidi kuweza kuna kutafuta mwanamke wa kutaka kuweza kwenda kunilelea mwanangu vizuri. Basi alimbusu mama yake. Anambia usijali. Alia hayuko peke yake. Anambia ndio. Tamuangalia mimi. Wakati huo mwana mama huyu ambaye wanamuita Ozlam alikuwa akimwangalia mume wake kwa hasira huko akipiga simu hatujajua anapiga simu sehemu gani. Hii mbabu sana. Ambia kila kitu ni kizuri kwangu baba. Tamam, evet. Sawa ndio. Sawa, ben seni arayayım sonra. Labda nitakupigia simu baadaye. Ila siku sasa. Alikuwa akiongea na babake. Her zamanki gibi çok dakikisin hemen. Sağlı. Anambia Emily umesikia wakati ambapo mimi nazungumza na babangu anasema hapana. Nilikuwa nimekutayarishia tu kitu kidogo hiki hapa. Kunywa vidonge. Tafadhali. Basi nenda. Haya, upande pili. Huku leo sasa tunakutana na bwana ambaye anaitwa Ali Osmani. Ni linyamera gaidi la hatari. Anambia nimekuambia unatoka kunipatia saini zako zote. Sasa huna budi kuweza kwenda kunipatia saini. Anasema kweli ndugu yangu sikupatia saini yangu hata moja. Nimekuambia funga mdomo. Watu hawataki kuweza kwenda kusikia hapa. Nimekuambia nipatie saini yako. Sol mu sağ mu? Kushoto na kulia. Mkono gani nianze nao? Birazdan elini doğru. Nataka niweze kwenda kukata kiganja chako cha mkono. Elini. Sumekata kuweza kwenda kunipatia saini yako. Yes. Basi sitazungumza na wewe kwa mara nyingine. Ona yanlış. Nitajaribu kuweza kwenda kukufanya kitu kibaya. Sikutu chiksin isteme. Hadi şimdi bu acıyı derin. Utafikiria kuhusu maumivu ambayo utaweza kwenda kupata siku leo. E bana, huyo ndo Ali Osmani binti mzee ambaye aliambiwa kwamba atakutana na binti ambaye anaitwa Alive, lakini pia Alive aliweza kuambiwa na mama ambaye yuko magereza ambaye anaitwa Kesfer kwamba ukitoka hapa nenda kukutana na mzee mzima ambaye anaitwa Ali Osmani anaweza kukupatia msaada. Huyo Ali Osmani ni gaidi, ni nyamera wa hatari. Nisi yu itakuwaje, hii ni episode ya 4. Episode ya 5 inasema nini tuende sambamba. Tulipoishia ndipo ambapo tunaanzia. Kumbuka hii hapa ni Universal Production cha Malawana. Na hii hapa ni sauti ya Nasir, ndio tena mitamboni kama kawaida. Tuende sambamba.